Leo nimebahatika leo. Kila mara huyu mkamba, msapare la kile siwezi. Leo nimekwambia nimeangolea. Leo. Ayaya. Leo lazima ni packaging kila kitu. Adhana wainame kila kitu. Ayaya. Leo nimepata msomali leo. Aki ya Mungu. Mluya. Mluya tulihama. Nimepata msomali. Lazima leo nifanye kitu walaibu. Acha ndio ananipigia. Hello. I don't get so mad at this. Kilige asmena ha kiliye mesh gilgilna ha kiliye luqa gilye ha ma qof gilna subhanallah mesha muallam kusamaani meka hapa nini mesha dawada wagili ha wagili dawada mesha haye acha mungu somali ni shida wallahi billahi nimefunja yote ai msana ananiambia atanafanya kitu mbaya acha tuone tu. Yes. For her, I think you mean? Yeah, la ilaha illa Allah, yuk suhilak ya munk somali sujud. Sure. Mahas gilgilina sorry ya Rasul for like mistake. Yes, have a seat. Sit here. Sit mahala. Maya, me saying is sitting here. Subhanak, يعني ورا محل زقلية ما انطر من زقلية قلية لا كل سنة محل زقلية. أبغى نوني فاني نيني كسوي نيني شيء ولا كيزونغ. واتني فوجا كيزونغ. Yes yes we can. فونغ أنا فونغ ده. My no, I was. It's breaking you. How are you? I need a wine. I'm happy. It's breaking you. Breaking here. Breaking. Af. Islam. I'm afraid of what happened. What are you doing? I'm not sure. Me. You. This. Collapse. So many because of you. Why could you be now? What are you doing? How could you be now? Bismillah. Say you be now. Nation. I'm a day. Marka. Who that? Ask Kufirina. Look at us, Gilly. He's trying. You, me, collapse. Sit here. Of course. I'm not talking about it. Sas, me saying that. It's saying that. Me is love you. What happened? Love you. Hat. Hat. Fera. I love you. I'm going to go to the house. Fera. Okay, I'm going to go to the house. Oh, no. Me, Jael, no. I love you. Gilina. I'm not sure. Sisikilizi nikukaa hapa na mwambia nimekaa hapa na sikilini nimekaa yuko hii kona. Sidani mimi ni mzee jana naye. Wote nikatafuta mwingine. Mungu mmoja kisina bahati.